Mama Isa leta habari. Naona leo uko na furaha. Furaha kwa na Isa. Kwa yule ambaye hajui, yani ilikuwaje safari yako ya kumpata Isa? Safari ya kumpata Isa ilianza muda kidogo. Ndio. Kwa sababu nilianza kwanza kuhangaika, nikoke shemba zinatoka. Katika miezi mitatu zinatoka mwanga mbili. Ndio baadaye nikaja nikaona majaribu 18 Instagram kutoka nje. Kwa sababu na mimi ngoja nikajionee maajabu yale maajabu gani? Au msema ngoja nikajaribu. Nikajaribu Something mingi tu nimejaribu. Ni kweli. Lakini hamna mafanikio. Sawa sana. Unaona. Basi nilifanya majaribu 18 nikatumia dawa na unga ilikuwa nilikunywa mwezi mmoja tu. Ndio. Ilikuwa wa 7. Nakumbuka kwa mkali. Kama vile unajua tena kushapigwa kila sehemu. Kila wewe unaona unaona ndo wale wale. Kwani? Kwa mwezi wa 7 ndo nikaanza tiba. Mwezi wa nakumbuka ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 7. Sawa. Kwa mpaka tarehe 27 mwezi wa 7. Mambo yakaenda. Mambo yakaamsha hivi. Ambapo hapo nilikuwa nishaka kama nina mwaka hivi. Sasa hizo nimegeza na hiyo. Nikaenda nimepima mirija iko safi. Kizazi sasa kiko vizuri. Yaani kila kitu kiko vizuri. Nikaa nakunywa wakasema hormone nilikaa natumia zile dawa za hormone nimetumia kama mara tatu. Akaniambia kufikia hiyo hata uliotumia hautaruhusu tena kutumia kwa sababu itakuletea kansa. Kwa hiyo nikaacha kutumia zile vidonge vya hormone. Basi nikaa nasubiria miujiza. Ndio hapo nilipogundua nikaja na maajabu. Nimetumia dawa huyo mwezi mmoja. Basi ndio nikaa nimeshika hiyo story nimeleta Isa naye. Ndio. Maajabu inayoendelea. Kwa hiyo ulivyoshika tena ndio haikutoka. Ikanasia. Haikutoka. Yaani sikupata shida aina yoyote kwa kweli. Sawa sawa. Ijapokuwa tu hospitali tulikuwa tuna hofu kwamba ni fungo kwa sababu zingine zilikuwa zinatoka. Basi tu mifungo sababu haina shida, haitaleta shida yoyote. Basi, lakini sikupata shida aina yoyote yani. Niko kawaida tu. Unawaelezaje sasa wale ambao pengine hawana imani? Unajua sisi tunatofautiana imani. Kuna watu ambao wanaamini Mungu hayupo kwa sababu wana pesa. Na kuna sisi ambao pia tunaamini Mwenyezi Mungu yupo. Kwa wale ambao hawana imani aidha hawaamini ama pia wana imani lakini washakata tamaa, lipi ambalo labda unaweza ukalisema? Mimi ninachosema ni kwamba hakuna ninachoshindikana mbele ya Mungu kwa kweli. Kwa sababu huko niko nimezunguka kote niko mikono ya watu. Lakini sikufanikiwa. Umeona, nimetembea sana, yani sana. Yani nikombe nimetembea huyo nimetembea na hela zimeenda nyingi sana. Kwa mimi naamini naomba tu waamini Mwenyezi Mungu yupo. Sawa. Basi inshallah. Amen.